Wakazi wa kijiji cha Magindu wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani wameiomba serikali iwasaidie katika changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wakati wa utekelezaji wa miradi inayopita katika kijiji hicho, ukiwemo mradi wa reli ya kisasa wa standard gauge, ukarabati wa reli ya kati, mradi wa maporomoko ya mto Rufiji, pamoja na mradi wa ujenzi wa kituo cha afya katika kijiji hicho. Mimi ni mmoja wapo ambaye niliyepitiwa na mradi wa standard gauge katika upande wa makaburi. Nimezika mwanangu mwaka 98, akaja kufukuliwa mwaka juzi kwa kupisha mradi wa standard gauge. Lakini kinachonisikitisha ni kwamba tulipewa wiki moja tuletewe kifuta mchozi ili tumalizie shughuli zile za marehemu wale waliofukuliwa. Lakini mpaka leo hatujaletewa kifuta mchozi, na kila kiongozi anayekuja tukimuuliza anasema kwamba tumesha saini, hatujui imekwamia wapi. Kwa hiyo mpaka leo hatuelewi kwa upande huu wa makaburi kwamba wanatufikiriaje, kifuta mchoziko tutakipata vipi hadi tumalizie zile shughuli za marehemu wale walioenda kubwagwa kule walikuwa hamishia. Wamesema licha kufurahia miradi hiyo inayotarajiwa kuleta maendeleo kwa nchi nzima kwa ujumla, kuna baadhi ya mambo hayaendi kama walivyoahidiwa, ikiwemo wakazi wake kukosa ajira katika miradi hiyo, huku mama ntilia wa eneo hilo kushindwa kuuza vyakula vyao kwa madai kwamba kuna watu maalum wanaopikia wafanyakazi yao. Huu mradi ulivyoletwa hapa Magindu, kwa kweli mimi nilitarajia vitu vingi kwa sisi wafanyabiashara. Mimi pia huwa ni mfanyabiashara wa vyakula. Nilitamani yani nijua kipato changu kitaongezeka. Lakini kwa kweli nisifiche, vijana wengi nahisi wana vyakula vyao. Wanasema kwamba sijui wana mtoa anawapikia chakula. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kwetu, na mradi kwa kweli haujatunufaisha kwa wana kijiji. Sijajua kwa wengine, lakini kwa mimi kwa kweli sijaona mabadiliko yoyote, kwa sababu wateja wangu ni wale wale tu wa zamani, wapya sijawapata. Katika mradi huu pamoja na mazuri yote hayo, lakini kuna changamoto za hapa na pale. Kwa mwanzo wakati unaelezewa mradi, tulikuwa tumeelezewa kwamba kutakuwa na sehemu moja au sehemu mbalimbali za kuvukia wananchi katika mradi huu, lakini mpaka sasa bado hatujaona wapi wanatuwekea vivuko vya kuvukia wanyama, kwa sababu bahati nzuri mradi huu unapitia maeneo ambako wapo wakulima, wapo wafugaji na wananchi mbalimbali. Sasa bado hatujaona sehemu ambayo ya kuvukia, lakini walitueleza mwanzo kwamba kutakuwepo na vitu kama hivyo vya kuvukia wananchi, mifugo, ili kuepukana na msongamano na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini kwa kweli mradi tumeupokea na upo unatupitia, na sisi wa kwanza kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa usalama na kwa ulinzi mzuri na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo lazima na sisi tumuunge mkono nguvu zake. Kazi yao wamesema changamoto nyingine wanaokabiliana nao ni kutokulipwa kwa stahiki zao baada ya kukubali kuhamishwa kwa makaburi ya marehemu wao ili kupisha miradi hiyo. Wanasema licha kuomba msaada kwa viongozi wa juu wa wilaya hiyo, lakini hawaoni utatuzi wa jambo hilo linalochukua takriban miaka mitatu sasa. Ni ledi mwendo kasi. Wamekuja kufukua makaburi ya wakazi wetu au wananchi wetu. Lakini mpaka tangu ina mwaka huu wa tatu malipo hawajapata. La makaburi paka mara mwisho mkuu wa wilaya alikuja, mimi nikainuka na kujitambulisha jina langu, akachukua namba yangu ya simu, akachukua jina langu, akanambia kwamba sisi hizi karatasi zenu tumesha saini, sijui zimekwamia wapi. Mimi jibu langu nikamwambia, sasa mimi wewe ndio kiongozi unajua kwamba zimekwamia wapi. Mimi mwananchi siwezi nikaelewa. Kwa hiyo tunaomba tusaidie ili tuweze kupata kifuta mchozi chetu, tuweze kujengea kule marehemu wetu. Mbona waliochimba makaburi wamelipwa, walioenda kuzika wamelipwa, viongozi wa dini wamelipwa? Kwa nini sisi walengwa hatujalipwa ambao tulozaa hao marehemu? Kwa hiyo paka leo sijapigiwa simu wala sijapata kitu chochote ambacho cha maelezo. Tulikubali ndugu zetu wafukuliwe kwa roho moja, kwa sababu tunajua umradi ni maendeleo yetu sote. Tunashukuru. Ila tunaomba tulipwe hicho kifuta mchozi chetu. Naye mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Kasim Misodo amemshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa jitihada za kuleta maendeleo sehemu mbalimbali ya nchi pamoja na kupitisha miradi hiyo katika kijiji hicho, huku akidai wapo waliolipwa stake zao lakini wengi wao hawajalipwa. Hivyo anaomba kupitia viongozi wake ngazi za juu wamsaidie kutatua changamoto wanazokabiliana nazo kwa wananchi wake. No, mimi hapa kijijini kwangu nimepitiwa na ujenzi huu wa reli ya kisasa standard gauge, na kuna ukarabati wa reli hii ya zamani Central Line.
Sisi tunamshukuru sana. Lakini kwa bahati nzuri vile vile miradi yote imepita hapa kijini kwangu. Kuna mradi huu wa Stigler wa kuza mapromoko ya mturufiji vile vile umepita katika eneo langu la kijiji cha Magindu. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais katika kijiji cha Magindu, tumepatiwa sisi kuwemo katika mradi wa kituo cha afya hiki kimekamilika sasa hivi, hatua zilizobaki kwenye ujenzi wa chemba ya maji taka. Kwa hilo lote lazima tumpe pongezi Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini changamoto tunazokutana nazo mimi kama mwenyekiti hapa, mchaguliwa wananchi, kwenye malipo. Tumfanya watu wamefanywa variation, lakini tasmini hizi wengine wamelipwa na wengine tangu wanzisho mradi paka sasa hajalipwa. Kigumu zaidi kwa wananchi katika eneo la upande wa wapendo wetu waliofukuliwa makaburi yao, walihaidiwa kwamba watalipwa, lakini mpaka sasa makaburi haya hawajalipwa. Tunategemea kila siku, lakini kila siku wananchi wanakuja kunizonga hapa ofisini kwangu wakitegemea kwamba watapata majibu kutoka kwangu, pesa zao za wapendwa wao watalipwa lini. Hili linatupa changamoto kubwa sana kwa sisi viongozi huku chini. Kwa tumefuatilia kwa wenzetu wa TRC, watatuambia watalipa kesho, kesho kutwa, kesho kitukutwa. Sisi kilio chetu kikubwa kwa wananchi wa chini huku, tathmini zimefanyika lakini malipo yamechelewa mno kwa wananchi. Kwa hiyo shime ningeomba kwamba Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa kitaifa kwamba swala hili waliangalie kwa kipaumbele zaidi. Sisi hataki kwamba iwe kama sehemu Magindu kufanya kwamba tukwamishe mradi, hapana. Tunawashawishi wananchi, na wananchi zetu kweli ni waelewa na hawana shida. Tunawaambia kwamba wameomba tupitishe mradi kabla hawajalipa, wamekubali. Lakini tulitegemea wananchi hapa mamalishe, babalishe wanapata fursa kwa chakula kupika, lakini kilichoendelea kwamba tenda imepewa na mtu. Sasa anachukua tenda, watu wakakosa fursa. Kwa upande hao wenzetu wa yapi, vijana hapa hawajapata ajira. Mradi wa reli ya kati. Lakini kwa ujumla mikutano ya awali ya wakati mradi unataka kuanza, tuliahidiwa nguvu kazi yote wa vijiji hususan ni wananchi wanaweza kupata ajira maeneo haya. Lakini kilichoendelea baada ya mradi huu kufika, hatukufanikiwa chochote na ndugu zetu wamelalamika sana na kuweza kufika hadi Ngerengere. Tumefika kwa maishara wa Ngerengere, kwa TRC Ngerengere, lakini wakasema Ngerengere, wakasema bwana sisi hatuwezi lolote kwa sababu mradi umechukuliwa na hao. Kwa hiyo nguvu yote tunategemea hao. Kwa hiyo tulisikitika sana kwa wale vijana wetu baada ya kukosa ajira, ukiwa kwamba kwenye mikutano tulionekana kwamba kwenye mikutano mle tuliahidiwa ahadi za uongo. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.